kubwa kiasi hii, ilikuwa shida hapa. Kwa hivyo tuliahidi hii, lakini tumeweza kutekeleza hii. Lakini kama ni kelele tu tutapiga na kutafuta viti, hao raia watatufukuza. Deputy President, wajua sahi ile kitu ambayo hawa wabunge, wile unasema wewe ni truthful, some of them watasema for lack of a better word, reckless. Kwa sababu haya maneno utayaongea mahali ambapo hufai kuwa unayaongea. Kwa mfano, kukritisize serikali ambayo wewe mwenyewe uko ndani, badala hii maneno huo unaongea na bosi yako as you call him, the president. Why? Sasa kukubali mumenuisa kama projects imefanywa. Ukweli hazijafanywa. Unataka hiyo niende nikaongea ni sini ukweli? Sasa watu wananiangalia. Unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa. Na lazima pia tuheshimu raia. Nikiulizwa swali ya projects, nikose kukiri pahali tumeanguka, si nitakuwa nadanganya raia? Si watasema mimi ni mdanganyifu? Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Pahali hatujatimiza, atasema hatujatimiza. Hiyo si kusema mimi nakemea serikali ambaye niko, ni mambo ya kukiri ukweli, kwa sababu hata nikisimama hapa nidanganyane, wananchi wanajua ukweli, watasema mimi ni mdanganyifu. Na mimi sitaki kuwa kwa hiyo kiwango ya kuitwa mtu mdanganyifu. Wacha pahali mambo ya Nithi Bridge, nimekiri tumeanguka. Na nimesema ile tuliahidi hatujafanya. Sasa hebu ambia Wakenya, kwa sababu unasema ukweli, ambia Wakenya ukweli kwenye deal ya Adani. Mimi sijui, kwa sababu sijahusishwa. Uko serikalini. Niko, lakini sijahusishwa. Mambo ya Adani sijahusishwa. Sijui lolote kuhusu Adani. Sijui lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma. Na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui. Sha. Hiyo project iko. Ilikuja na tukajadiliana vizuri. Na vile tutatoka kwa NHIF tuende kwa SHA. Lakini naendelea kusikiza maoni ya wananchi. You know, unasikia hapa na pale, hapa na pale. It's a good program, lakini ni mzuri pia tuendelee kusikiza vile watu wanasema. Unajua, wazungu wanasema, only a fool doesn't change his mind. There is no harm in listening. Listening to the people of Kenya is a continuous process. You know, and it is not done until it is done. I think even as we implement SHA, it's good we continue listening to what the people are saying. Shida NHIF ilikuwa nini? Kwanza kwa NHIF kulikuwa na wizi mingi sana. Sana. Watu walikuwa accountants are more than doctors. Wale wanauda makaratasi ya uongo na kuchukua pesa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu ndio walikuwa kwa NHIF na watu ndio watakuwa kwa SHA. Sasa kama ni watu walikuwa kwa NHIF, walikuwa na wizi, hapa nini na kufanya usemi? No, SHA vile imefanya, imepanuliwa kiasi fulani. And I think it's a good thing to incorporate chronic disease.